Ni saa 6 na dakika 5 saa zetu za Afrika Mashariki, leo ikiwa ni siku ya Jumatatu tarehe 14 mwezi ukiwa ni wa Septemba mwaka 2020, nikiwa na wingi wa matumaini kwamba mzima kama ngarange za mvuli. Karibu tuweze kuangazia yanayojiri kutoka pembe tofauti za humu nchini na ngazi za kimataifa, kama ilivyo ada kwenye kipindi hiki cha Tamrini katika lugha safi ya Kiswahili, baada ya kuwa na mwenzangu ambaye bila shaka ni Wahome Dan kuhusiana na masuala yanayotikisa taifa hili kupitia lugha ya King'eng'e. Hii leo tumekuandalia mengi, ikiwemo taarifa kuhusiana na mkutano unaoandaliwa kwenye taaluma au kwenye taasisi ya kubuni mitaala nchini KICD, ambayo inaongozwa na waziri wa elimu Profesa George Magoha. Kadhalika tutakuwa natupia jicho masuala ya siasa za mwaka 2022. Kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka anazindua wale wanachama wapya hii leo. Tutakuwa tunakwenda kule, mtazamaji. Katika kitengo cha mahojiano tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na momonyoko wa maadili. Je, jukumu la viongozi wa makanisa ni lipi katika kuhakikisha kwamba uozo katika jamii unakabiliwa? Tutakuwa nazungumza na Kasisi Muchugia Gitau kutoka Trinity Chapel kule Thika. Lakini kama ilivyo ada, kwanza tuanze kwa shajara. Sadaka mtazamaji, hizo ni baadhi ya taarifa ambazo tunazifuatilia hapa kwenye Tamrini ya Channel 1, na kualika ungane nami sako kwa bako, unyo kwa unyo hadi tamati. Naitwa Timothy Kipnusu. Mfasiri wa lugha ya ishara kwenye kulia kwembo chako ni Susan Thuku. Moja kwa moja kama nilivyodokeza, tunatupia jicho uzinduzi wa kusajili wanachama wapya katika chama cha Wiper kinachoongozwa na Stephen Kalonzo Musyoka. Kwa sasa mtazamaji, hebu tuelekee kule tuweze kupata kujue yanayojiri. Tunayozungumza kwa sasa ni Mtula Kilonzo Junior, ambaye ni kiranja wa wachache katika bunge la Seneti. Tumsikiza anachokisema. From Narok, and chairman from Mombasa, not from Mombasa, Kwale, and Victor Ogeto from Kasisi, where the Constitution requires, from USA, yes, where the Constitution requires that the leadership of this country must reflect all shades of opinion, must reflect the face of Kenya. Dr. Stephen Kalonzo Musyoka, niseme ukisikia, that you have given as an example what the Constitution requires of the leadership of Kenya, that it must have the face of Kenya. Wiper has the face of Kenya. So we are telling you that if you are looking for a presidential candidate who will have the face of Kenya, Wiper is leading all the way. Mheshimiwa Shakila, nafasi hiyo ni yako. Kwa sababu sijazungumza Kiswahili, wewe basi utatafsiri na Kiswahili ili basi tuendelee mbele. Haya. Asante sana Mheshimiwa Mutula, umeeleweka kimasomaso. Naomba niseme Wiper. Wiper. Asanteni sana. Mimi kwa majina naitwa Shakila Bala, ni deputy party leader kutoka Lamu. Ningeomba niongezee kidogo Mheshimiwa Mutula alivyoongea. Nikiongezea nasema chama cha Wiper ni chama ambacho kinatambua minority na marginalized. Mimi nikiwa mmoja kutoka Lamu. Lamu ni island, nikitoka Pate Island, nikitoka Faza Island within an island, ambayo kabila letu la Kibajuni lina watu nusu ya laki.
52,000. Mara hii census imetupatia 69,000. We are the minority and the most marginalized community in this country. Lakini kuwa na kiti kama cha deputy party leader ni kuonyesha patriotism ya Honorable Kalonzo, ambayo anatambua kila mtu kona ya nchi. Kitu ya pili nikiongezea ni Mheshimiwa Kalonzo is gender sensitive. Ukiangalia kwa chama chetu cha Wiper, wamama wale wako ndani ya NEC wamepita 30% ile threshold ya katiba. Kwa hivyo hakuna mtu ana sababu yoyote ya kulekeza kidole kwa chama chetu kusema kimevunja sheria yoyote ya katiba, ya nchi na ya kibinadamu. Kwa hivyo ndugu zangu, nataka niambie leo, kuna watu saizi wanapiga siasa nje wakisema ya kwamba wao ni hustler, wanataka kuwa associated, watu associated na hustler. Watu ambao wamekuwa kwa uongozi zaidi ya miaka 40. Moi Rift Valley alikuwa kwa uongozi miaka 24. Deputy President amekuwa kwa uongozi miaka 10. What about the other 42 tribes? Na mtazamaji, bila shaka ni picha za moja kwa moja kutoka Karen hapa jiji la Nairobi, ambapo ni kipute cha mwaka 2022, uchaguzi ukiendelea kupamba moto, chama cha Wiper kikiweza kusajili wanachama wapya kupitia mfumo wa dijitali. Bila shaka viongozi wako pale, akiwemo kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka. Atakuwa anarejea pale pindi tu kiongozi huyo wa chama hicho atakapokuwa anazungumza. Kumbuka kwamba chama hicho katika siku za hivi majuzi kimeonekana kuweza kunoa makali yake kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2022, kikiweka bayana kwamba kitafanya kazi pamoja na chama cha Jubilee na vile vile chama cha mashinani, ile kushirikiana kwa pamoja katika uchaguzi wa mwaka 2022. Tutakuwa tunarejea pale kama nilivyodokeza. Turejea hapa studioni kama nilivyodokeza mtazamaji, tutakuwa napiga gumzo na kiongozi mmoja wa kanisa ambaye ni mshauri nasaha, Kasisi Muchugia Gitau. Lazima kidogo nilegeze meno na kukaza ulimi ili nitamke jina hilo vema zaidi. Tutakuwa naangazia mmomonyoko wa maadili hapa nchini, jukumu la viongozi wa makanisa katika kutoa mwongozo mwema hapa nchini, na swala hili ambalo wengi wamekuwa kilizungumzia kwamba kidogo viongozi wa makanisa wamekuwa na miegemeo ya kisiasa, na hivyo kama wamepotosha kondoo au wale waumini na mdahalo kutokota iwapo wanastahili kuchukua miegemeo ya kisiasa au la. Kwa hivyo mtazamaji, tutakuwa nazungumzia swala hilo. Una fursa ya kutuma ujumbe wako kupitia Twitter @KBC Channel 1 na vile vile kwenye Facebook KBC Channel 1. Vile vile unatutazama moja kwa moja kwenye YouTube hapa kwenye Tamrini ya Channel 1. Karibu sana Muchugia kwenye kitengo cha mahojiano. Asante sana. Natumaini nimetamka vema. Angalau umeweza kutamka jina hivyo. Karibu sana. Kwanza kabisa, kwa sasa tunazungumzia kuhusiana na jukumu la viongozi wa makanisa, wa vidole vya lawama kidogo vikinyoshewa wazazi kwamba wamezembea, lakini macho yote yako kwenye viongozi wa makanisa na vile vile walimu. Jukumu la viongozi wa makanisa kwa sasa ni lipi katika kukabili mmomonyoko wa maadili, uozo katika jamii? Tunazungumzia kuhusiana na mimba za mapema na masuala kama haya. Asante sana Kipnusu, na nimefurahia kwamba nimejikuta mahali hapa tukiweza kujadiliana hili mada ambayo itaweza kutusaidia katika maisha. Kwanza niseme mimi ni mzima kama kisiki cha mkaratusi na nimefurahia kufika hapa Kip. Kwa hivyo nashukuru sana. Asante sana kwa hilo swali. Manake tunasema kwamba tunaangalia mambo ambayo yanaendelea katika nchi yetu na katika kontinenti yetu ya Afrika, na tunasema kwamba viongozi wa kanisa wanaonekana kana kwamba wamegemea sana katika miongozo fulani ya kisiasa. Nianze kwa kusema kwamba hata viongozi wa makanisa ni binadamu na wanaishi katika ulimwengu huu na katika dunia hii na katika nchi hii.
Kwa hivyo wakati mwingine unaweza kuta kwamba wako na dosari hapa na pale, wako na doa hapa na pale, lakini hiyo haimaanishi kwamba sio viongozi. Kwa hivyo ni vizuri tujue kwamba wako na maono yao, na wakati mwingine wanaweza peana yale maono yao ambayo haswa si yenye inasaidia kuongoza katika hapo kwa dosari. Pia wao ni wanadamu na wanakosa, ndio. Kama jamii, hao ndio kioo cha jamii, kielelezo chema. Wazazi, wananchi kwa jumla, wale watoto pale nyumbani wanatizama sana yale ambayo inatoka kwa viongozi wa makanisa. Manake katika fikra zetu tunaona kwamba ni watu waadilifu zaidi ambao ndio wanaweza kutusaidia katika masuala ya maadili ambayo yanakubalika katika jamii. Kuhusiana na swala hilo la miegemeo ya kisiasa, manake wakati ambapo siasa zinapamba moto, wakati huu ambapo tumeona baadhi ya viongozi wakiendeleza siasa za mwaka 2022 kutafuta uungwaji mkono, wakenda makanisani, swali litakuwa kwamba viongozi kama hawa makanisa, wewe ukiwemo, itakueje mnakapokaribisha wale viongozi wa makanisa na wanapoanza kuuza sera zao, na papo hapo ndio wanarushiana cheche za maneno, wanatoa matamshi ambayo kidogo si matamshi mazuri hata kwa mtoto mdogo au yule mwanafunzi ambaye anatizama, na wanafanyia pale makanisani, ili hali viongozi wa makanisa wanawaruhusu wafanye hivyo? Ni vizuri, umesema vizuri, kusema kwamba baadhi, lakini sio wote, baadhi. Sio baadhi ya viongozi wengine wa makanisa. Niseme kwamba viongozi wa makanisa wanafaa wajue kwamba tuna jukumu letu kama viongozi ambalo ni kupeana mwelekeo uliodhabiti na kupea wananchi mwelekeo ulio bora. Niseme hivi, sisi kama kanisa tumesema kwamba wanasiasa wakikuja katika kanisani, kama wamekuja kuabudu, wakuje kuabudu, lakini wasikuje kuuza sera zao kule. Manake mimi nikipitia pale parliament, bungeni, wakati mmoja niingie huko, waone hapa kuna kasisi amefika, hawezi niambia kuja utupatie maono yako. Vivyo hivyo ndivyo nasi wakikuja kanisani, mwongozo wetu sisi ni kwamba wakae pale, kama wamekuja kuabudu, waabudu, wakifanya miongozo yao na mipango yao na mikutano yao, hapo watu wataenda wasikilize. Manake hata katika lile kanisa, katika yale maabada, utakuta kwamba sio wote ambao wanafuata hawa viongozi. Kuna wenye wanafuata hawa, wengine wasiowafuata. Kwa hivyo kama viongozi wa kanisa tukiwapatia nafasi, utakuta kwamba wanamesema mambo mengine ambayo huwezi ibadilisha. Kwa hivyo maono yangu mimi kama kiongozi wa kanisa ni kwamba viongozi wa kanisa wakikuja kanisani, wakuje waombe, wakuje wafanye yale washirika wengine wanafanya. Wakifanya mikutano yao, tutaenda hapo na tusikilize maono yao. Vile vile kuna swala hili ambalo vile limeibua mjadala mkali katika siku za hivi majuzi kuhusiana na michango ambayo yanatolewa kwenye makanisa. Kulikuwa na minong'ono, kulikuwa na ile watu wanashikilia mtazamo tofauti kuhusiana na michango ambayo inatolewa kanisani, na wale viongozi wa makanisa kupokea michango, na kuna ile swala ambalo vile vile linazungumziwa kuhusiana na viongozi, baadhi ya viongozi wanapoenda makanisani na kutoa michango yao. Je, ni wakati mwafaka wa kuzungumzia swala hili kwamba viongozi wa makanisa wakubali michango kutoka kwa viongozi wa kisiasa? Na kulikuwa na hili swala kwamba pesa za wanasiasa ni pesa ambazo ni chafu, kwa hivyo hakuna haja ya kupokea pesa kutoka kwa wanasiasa, manake tunazungumzia kanisa pale ni mahala takatifu, na baadhi ya viongozi kubali shinani ambao dogo pengine wametuhumiwa na masuala ya ufisadi na masuala kama hayo kuja kanisani na kutoa michango. Mtazamo wako ni upi kuhusu swala hili? Maana vile vile imeibua mchecheto wa hisia. Najua hivyo, lakini hatuwezi sema pesa ya hawa ni safi, pesa hawa wengine si safi. Pesa hiwezi kawa chafu. Watu ndio wanakuwa wachafu. Na tuseme kwamba kanisa ni mahali ambapo watu wenye uchafu wowote wanafika wakaweza kuoshwa na damu ya Kristo. Hatuwezi sema hawa wanafaa kufika hapa, hawa hawafai kufika hapa. Lakini tuseme hivi tena, mimi siwezi nikauliza mtu ametoa wapi hela zake anapokuja kuleta kanisani. Siwezi nikamuuliza kwanza, wewe keep nionyeshe payslip yako, unaonyesha venye umepata pesa na ile ambayo umeleta kanisani na ile ambayo hutaleta kanisani. Manake siwezi kulazimisha na siwezi kuambia usitumie pesa yako hivi, tumia pesa yako hivi. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa kanisa tunasema hivi, watu wote wakuje kanisani, manake kanisa hata Yesu Kristo alisema wote waletwe kwangu. Ukiangalia wenye walikuwa wanafuata Yesu Kristo, walikuwa
wabaya kuliko wenye tunafikiria ni wabaya hapa, lakini Mungu akawabadilisha. Naam. Kuhusiana na swala jingine kuhusu masuala ya viongozi wa makanisa wanapofika pale kanisani, tutakuwa tunazungumzia swala hilo, na arifiwa na mwelekezi wangu kwa sasa, kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka anazungumza kuhusiana na uzinduzi wa chama cha Wiper. Hebu tumsikize anachokisema. In my capacity as the special envoy to South Sudan, and we were supposed to have met at the Watermark Business Park, but I diverted to here because I wanted to give her a surprise. Hilda Johnson was born in Tanzania. Kwa hivyo anaongea Kiswahili sawa. She was, first of all, the development minister for Norway for very many times. When we negotiated the peace process for South Sudan, all the processes in Naivasha, Hilda was with us and gave Oslo. Actually, Norway is one country that has stood strongly in support of peace initiatives worldwide. She was therefore the minister when the Prime Minister, Bodevik, I think it was, who has now established Oslo Center. She didn't know that this event is also in partnership with Oslo Center. She was also the Secretary General of the ruling party. So you cannot have a more accomplished European African who is an international leader. She even served as UNICEF. What are you in there? Yeah, Deputy Executive Director of UNICEF, based in New York that time. She has even served as the Special Envoy of the United Nations Secretary General for the peace. In fact, she was based in Juba for a very long time. And she pushed her friends there to work for peace in their country. Today, Hilda is she's actually at the European Institute for Peace based in Brussels. And Maji ni picha za moja kwa moja kutoka eneo la Karen. Samahani kwa mushkil kwenye sauti yake, kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Tutakuwa narejea pale tusikize anachokisema kuhusiana na kuzindua wanachama wapya katika chama hicho cha Wiper kabla ya kinyang'anyiro cha mwaka 2022. Na tunaarifiwa hali iko shwari. Hebu turejee pale. 1 minute. You've heard from my colleagues why we need to do this. We are a serious political movement, and the objective is to win the leadership of this country during the next election. But to do so, we must prepare without any joking. We've seen that some of our competitors have hit the road. I want to challenge them, Senator Kasanga. If there's a spiking of COVID-19 in Kitengela, in Machakos, and elsewhere, in Taita Taveta, in Mombasa, we know whom to blame. Do you hear me? Because you realize people have just run out of patience and have hit the road. We will therefore, we are not going to follow them. We are going to do our thing. We are starting in Mombasa next Monday, the 21st. And we'll go to Kwale. We'll go to Kwale. We'll go to Nyeri. We'll go, in fact, we open an office at Keno in Muranga. We're going to open offices not at every county headquarters, but at every branch, which is a constituency, and every ward. We have challenged our sitting MCAs, who today number of 100 of them, members of county assembly, 129 of them. Each one of you opening an office within the next 3 months and getting members of NEC to come and commission and open those offices will send the right signals. This is a national movement. We took the decision to rebrand Wiper, including thinking of changing the name. Because there's those who say, how do you have a party whose symbol is a body part of a vehicle? But it has become a household name. We are going to change even our colors. We are rebranding.
in order to make it easy for every Kenyan to feel, as Senator Junior said, this is not a Mkamba party. We left that story long time ago. This is a national movement, ready and willing and able to liberate Kenya in real terms. So, kwa hivyo, Hilda, you hear from us, wherever you are in Brussels, tell the Europeans and everybody, all our friends worldwide, that watch this space. Safari hii hatubahatishi, we are going straight to State House. Hakuna mchezo. But of course we welcome like-minded Kenyans. And it's not a joke, it is not wishful thinking. We have done it before. We have beaten the trail before. This time we know every loophole. We know every mistake we made. We are not making any more mistakes this time. We are not even taking prisoners, Hilda. I don't think your friend has become a warlord. We're not taking prisoners. Hakuna mambo ya kucheza tena. So wherever you are, be strong. I didn't want to say much. I think I made it clear. Rebranding, hitting the road, registering members, futuristic. Thank you so much, Bwana Kikuvi, for what you've done. It's taken us a while. We want to hit, within the next few months, 1 million membership. I'm happy that my own Twitter handle is already over 1 million. And we are moving. We are moving. We are moving very, very hard. Kwa hivyo liwe liwalo kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2022 na safari hii hatubahatishi, nikimnukuu matamshi yake kiongozi wa chama cha Wiper Stephen Kalonzo Musyoka kwenye mkutano ambao unaendelea kwa sasa eneo la Karen katika ile kujitayarisha kabla ya kipute cha mwaka 2022. Tutakuwa napata ufasaha wa taarifa hiyo hapo baadaye mwendo wa saa 7 na saa 1 jioni, hali kadhalika saa 3 kwenye taarifa zetu. Turejea hapa studioni, nimekuwa nikipiga gumzo na Kasisi Muchugia Gitau kutoka kwenye kanisa la Trinity Chapel kule Thika, akizungumzia kuhusiana na swala ambalo vile vile linafungamana na lile ambalo linafanyika kwenye eneo hilo la Karen, jukumu la viongozi wa makanisa katika kuhakikisha kwamba hawaigemei miegemeo ya kisiasa na kutoa mwongozo mwema katika jamii. Kabla ya kuchukua mapumziko, ulikuwa unazungumzia kuhusiana na michango kanisani ya viongozi wa makanisa, na kuna hili swala ambalo vile vile limechipuka kwamba mbona wanasiasa mara nyingi wakati ambapo tunaelekea wakati wa uchaguzi, nyie ndio mnakuwa mstari wa mbele kusaidia katika kusukuma gurudumu la pengine mwaniaji yoyote yule awe anatafuta kiti cha wakilishi wadi, cha useneta, cha ugavana, cha ile wakilishi wa kike au cha urais, masuala kama hayo. Na pindi tu mtu anapochukua hatamu za uongozi, viongozi wa makanisa usahaulika. Ni vizuri na ni vizuri tukumbuke kwamba ule uongozi ambao sisi tuko nao kama viongozi wa kanisa sio uongozi wa hapa duniani tu. Hali viongozi wengine wa kisiasa wakipata ule uongozi, wakipata vile viti, wanasahau kwamba wako na majukumu. Manake sisi kama viongozi wa kanisa kuna jukumu la kuombea viongozi wetu, la kuwaongoza, la kuwapatia mawaidha hapa na pale, lakini wengi usahau hivyo na wanafika mahali ambapo tuko karibu kupiga kura. Lakini tukumbuke hivi kwamba mara nyingi mnatumiwa kama chambo tu. Tukumbuke hivi kwamba sisi kama viongozi wa kanisa, wakati wowote ule ambao tunaitwa pale, tutaitika, tutaenda kuwaombea. Shida inakuwa ni kwao, manake wamekosa kufanya yale ambao waliahidi wananchi watawafanyia. Naam. Wakati wa kampeni. Wakati wa kampeni. Naam. Na kwenye swala hilo la baadhi ya viongozi wa makanisa, viongozi wa kisiasa kuwa katika madhabahu, mahala ambapo tunasema ni takatifu, na kutoa matamshi kama hayo ya kusema kwamba pindi tu mtakapomchagua masuala kama haya nitahakikisha kwamba nimerekebisha. Na ukiangazia masuala ambayo yanahusiana na kanisa, kulikuwa na ile swala la kuhakikisha kwamba ibada kanisani na masuala yanayohusiana na kanisa kwa jumla yanapewa kipaumbele katika taifa. Masuala kama kuhakikisha kwamba nyie wakati ambapo kuna swala muhimu zaidi, viongozi wa makanisa wako pale ndio wanatoa mwelekeo. Wakati mwingi naona kwamba kidogo hamjaweza kupewa nafasi hiyo. Na pengine ni wazo lipi ambalo unalitoa
kwa serikali kuhusiana na jukumu la viongozi wa makanisa katika kutoa mwongozo kwa taifa? Mimi ningesema hivi kwamba viongozi wa nchi lazima waelewe kwamba lazima wafanye kazi pamoja na viongozi wa makanisa. Manake sisi wote ni viongozi. Sisi tuna ule mwelekeo wetu, wao wana mwelekeo wa kuongoza kisiasa. Hatuwezi enda kuchapa siasa pale kama wao, hatuwezi toa maneno mengine kama wao, lakini jukumu letu ni kuwaelekeza, jukumu letu ni kuwakashifu mahali wanapokosea. Manake hiyo ni kazi yetu. Manake ni gumu zaidi viongozi wa makanisa kufanya hivyo mbele ya hadhira, mbele ya umma, mbele ya umati mkubwa ambao uko pale, kuwakosoa hadharani na kusema hapa hujafanya vema. Naona kwamba mwelekeo huu ambao umechukua kidogo si wa manufaa kwa wananchi na masuala kama hayo. Ni wachache sana ambao wanajitokeza na kumkosoa kiongozi yote yule. Na nini hasa, ni wapi hasa nini hasa kinatendeka kwamba kuna ule ujasiri wa kumkosoa kiongozi yote yule? Nitakukosoa nikwambia si wachache, ni wengi sana. Ni wengi. Shida inakuwa hapa. Wenye wanawakosoa, hiyo ripoti haiwezi ikaletwa kwa hadhira, ikachukuliwa. Kwa hivyo, lakini wengi wanahabari sisi tunachangamkia masuala mengi na tunasahau ambayo tunasahau. Unajua kuna ile hadithi ambayo tunataka kupeana. Kwa hivyo kuna yale ambayo tutachukua, kuna yale ambayo tutachukua. Nikisema hata jana kuna mchungaji nakumbuka alikashifu viongozi wa hii nchi vizuri sana. Alikuwa na hubiri akawakashifu wengi sana, akawakashifu watu wote, wananchi wote. Lakini hadithi kama hiyo huwezi ipata. Kwa hivyo kidogo mnatelekezwa na wanahabari. Kidogo kuna swala hilo tutaliangazia kwa pakubwa katika mkao wetu na wanahabari. Tuseme tu ni vile nyani huwa haoni kundu. Naam. Turejee kuhusiana na ile jukumu la kutoa mwongozo katika ibada, hasa kupitia Injili yake Mwenyezi Yesu Kristo. Na kuna swala hili ambalo vile vile limechipuza kwamba makanisa mengi yameweza kuchipuka, na kwamba makanisa hayo lengo lake hasa sio kuweza kuhakikisha kwamba wengi wanaingia paradiso, wanapata ile unyofu mioyo na masuala kama hayo, kwamba wengi wako kwenye biashara, kwamba waweze kutafuta kudakatonge. Ila hali kuna swala hili vile vile kuhusiana na mwito, hawana mwito, na kwamba unasikia kwamba kuna makasisi na viongozi wa makanisa ambao kidogo ni matapeli, ambao wanatumia miujiza ya uongo kuwatapeli wananchi ili watoe fedha. Masuala kama hayo zungumzia, na wito wako kwa baadhi ya viongozi wa makanisa wenye hulka kama hii. Niseme kwamba niko na tajriba ya kutosha. Manake nimekuwa kasisi kwa miaka takriban 20 hivi sasa. Tunakusubiria kuwa askofu. Tunaomba hivyo. Na nimekutana na watu wengi ambao wakianza wanaanza vizuri. Na hivyo ni maandiko amesema hivyo. Watu wengi wanaanza kwa roho lakini wanamalizia kwa mwili. Hiyo ni unabii ulitolewa. Naam, hiyo ni unabii ulitolewa. Kwa hivyo lazima tusiangazie tu wale ambao walianza kwa mwili wakamaliza kwa roho wakamaliza kwa mwili. Lazima tuangazie kuna wengine ambao kweli wameshikilia imani. Lakini kuna wao ambao pia hata sisi kama viongozi wa kanisa tunawakashifu na tunaambia hapana, huwezi fanya hivyo na huwezi endelea hivyo. Lakini tukifuata kazi ya Mungu vilivyo, wakati wowote ule Mungu atatubariki. Lakini wakati mwingi tunaangalia tu pale kwa baraka, hatuangalii mahali mtu ameanza. Manake ni vigumu sana mtu aanze na baada ya mwaka mmoja au miaka miwili ukute huduma yake imechipuka. Haiwezi. Lazima ametilia kazi, ametilia mkazo, amefanya kazi, ameomba, ameombea washirika, amewapatia mwongozo, amewasomea Biblia, amewafunza maandiko. Unakuta wakati ambapo wanabarikiwa, wakati mwingi tunaegemea sana kuangalia wakati wamebarikiwa, hatuoni mahali ambapo wametoka. Lakini vizuri tuwe tukiangalia mahali ambapo mtu ametoka. Lakini pia tunasahau kwamba sio tu viongozi wa makanisa, watu wote katika ulimwengu lazima tukumbuke kwamba kumalizia ni bora kuliko mwanzo. Lazima tujikakamue na tujiziratiti vilivyo, tushikilie ili tuweze kumalizia vizuri. Naam. Turejee pale nyuma, mdahalo kuhusiana na tangazo la kiongozi wa taifa kwamba maeneo ya kuabudu yaweze kufungwa kwa muda ili kudhibiti visa vya maambukizi janga hili la corona. Kulikuwa na mihemko za hisia, kulikuwa na baadhi ya viongozi wa makanisa ambao hawakufurahia jambo hili. Kuna wengine waliunga mkono hatua ya kiongozi wa taifa, na kulikuwa na ni kama
baadhi ya viongozi wa makanisa walihisi kwamba wametelekezwa. Maanake wajibu wa viongozi wa makanisa ni kuiombea nchi na kuhakikisha kwamba tamko kama hili ambalo lilitukumba kama taifa tunalikabili vilivyo na kuweza kunyenyekea mbele zake Mwenyezi Mungu. Kwa mtazamo wako kuhusiana na swala hili, ulihisi kwamba mlitelekezwa? Maanake kulikuwa na mnongono vile vile kuhusiana na kwamba kuna baadhi ya maeneo ambayo yameweza kufunguliwa lakini kanisa haijafunguliwa. Mara ya kwanza ilipofungwa katika historia ya kanisa kufungwa, au historia katika taifa hili kwamba kanisa imefungwa kwa mara ya kwanza. Lazima tuelewe hivi Kipnusu, kwamba hata rais hajawahi kuwa kiongozi wa nchi wakati ambapo makanisa yamefungwa. Hata yeye yale aliyofanya alifanya kulingana na mawaidha aliyopewa na wanasayansi. Na nakumbuka kwamba alikuwa na mkutano mingi sana na viongozi wa makanisa na wakajadiliana na wakasema kwamba ni vizuri, manake hata sisi kama kanisa si watu wa kujifanya tunafanya vile ambavyo hatufikirii maisha ya washirika wetu. Manake maisha ni bora zaidi kuliko fikiria hivi Kipnusu, kama tungekuwa watu ambao hawajiangalii vizuri, tuende makanisani, maambukizi yaongezeke, washirika wote wakufe, tungehubiria nani? Kwa hivyo mimi naonekana kwamba rais alifanya vilivyo, alifanya bora. Ni vile tu hata hakuwa naelewa. Hata sisi kama viongozi wa makanisa hatukuwa viongozi wa makanisa wakati kulikuwa na mambo kama haya. Takriban karne moja iliyoisha. Umejifunza nini kama mchungaji kwamba chamuko la corona lilitukumba kama taifa ghafla na kanisa kufungwa? Umejifunza nini kama kanisa kuhusiana na hata jinsi ya kuendesha ibada? Maanake kuna baadhi ya wale viongozi wa makanisa ambao waliweza kukosa kuwa na ushiriki na waumini wao kwa muda mrefu zaidi, lakini wewe umejifunza nini? Je, ulichangamkia mitandao ya kijamii katika kuzungumza na waumini ili kuwaongoza katika njia ambayo inafaa? Nimejifunza mambo mingi sana Kipnusu, mingi tena sana. Jambo la kwanza ni kwamba si lazima tukutane ndani ya chumba ili kanisa liendelee. Ukisoma katika kitabu cha Mitume, Matendo ya Mitume, utakuta watu wengi walifanya kanisa lilikuwa sana wakati huo na hawakuwa ndani ya chumba. Kwa hivyo hilo jambo la kwanza tumekumbushwa. Kabla hujaendelea, kuna ile jambo la kusema kwamba wawili watatu wanapokutana nitakuwa pale. Je, inakinzana na kukutana wawili watatu? Si lazima wakuwe watu 100. Hata nikutana na bibi yangu na watoto wangu, hiyo ni kanisa. Hilo ni kanisa ambalo tunaweza abudu, tunaweza soma Biblia na tukue. Jambo la kwanza ni hilo, kwamba si lazima watu wakutane kwa jengo kubwa ili kanisa liendelee. Jambo la pili, tumefanya kanisa sana tukasahau kwamba familia ziko na maana sana. Tumejificha sana katika kanisa, manake tumekuwa tukifanya kazi sana. Unaamka asubuhi, unaenda kazini, unarudi nyumbani jioni, unakuta watoto wengine wamelala ama wanafanya kazi ya ziada nyumbani ama ya kiada. Halafu unakuta weekend imefika, Jumamosi imefika, watu wanaendelea kufanya mambo yao. Wengine wanaenda sokoni, wengine wanaenda kuangalia magari, na wengine wanaenda kuangalia magari, na ifikapo Jumapili wanafika kanisani na wanasahau kwamba familia ziko na maana sana. Wakati huu wa makanisa kufungwa, tumeelewa ni vizuri sana tushughulikie familia vilivyo. Manake familia ikiwa sawa, kila kitu itakuwa sawa, nchi itakuwa sawa, viongozi watakuwa sawa. Lakini si vizuri tukae tu na tusahau kwamba ni kazi yetu, ni jukumu letu kushughulikia familia. Manake kwa siku nyingi Kipnusu, tulikuwa tumeachia kazi ya kulea watoto, tumewachia wachungaji na wafanyikazi wa kanisani na walimu shuleni. Lakini wakati huu wa corona, kila jukumu imekuwa ni ya mzazi. Bila shaka. Asante, shikilia hapo. Na arifiwa kwa sasa tuelekee nyanjani, ambapo naarifiwa hakimu mwandamizi Douglas Ogoti anatoa kauli yake kuhusiana na kesi inayomwandama gavana wa gatuzi la Nairobi Mike Mbuvi Sonko. Hebu tusikize anachojiri pale. I have perused the court order dated 11th September 2020 issued by Honorable Lady Justice Mumbi Ngugi, and it's clear that she did not certify that matter as urgent. On the issue of service of the unredacted documents,
Both parties are in agreement that the unredacted statements for the first 3 witnesses to be called by the state were served on 12 September 2020 at 9 p.m. By 9 p.m. this morning, 36 hours had lapsed. Bringing this disclosure within the ambit of pretrial order number 4 issued on the 7th of September 2020. There is special law that governs proceedings when they involve protected witnesses. It is upon the trial court to ensure that once protection has been granted, it should be effected. Lest if interfered with, the integrity of the trial is affected and it exposes the protected witnesses. This court will ensure that is done. Plea in this matter was taken on the 27th of January 2020, and all the parties have participated in these proceedings all along, while knowing that disclosure of evidence was to be done and plea to be taken on 7th of September 2020. The applicant sought for time to study and familiarize themselves with the amended charge sheet. Though plea had not been administered, the court, in conformity with effecting the Constitution and not interpreting it, effected Article 50C of the Constitution and afforded the accused the facilities to enable them prepare for their defense. Hence the plea slated for today. As opposed to the authority cited by Mr. Miller, the trial in this court is guided by the Evidence Act and the Criminal Procedure. Further, considering the hierarchy of courts, this court is bound by the decisions of the Superior Court. There is no stay in this case, and this court will be bound by the pronouncement of the High Court when the same is served on it. In this record, there are parties who have indicated that they were ready to proceed to take plea and later turned round and indicated they were supporting an application for stay. This does not sound very good in the criminal process. Ideally, the first item on today's agenda, according to pretrial order number 9, was to take plea, and according to the regulation cited above, the court is bound by its own orders. Consequently, I do find that no authoritative argument or material have been placed before me to enable me interfere with the Naam, bila shaka ni picha za moja kwa moja kutoka mahakama ya Milimani, na ambaye anazungumza ni hakimu mkuu Douglas Ogoti kuhusiana na kesi inayomhusu gavana wa gatuzi la Nairobi Mike Mbuvi Sonko kuhusiana na tuhuma za ubadhirifu wa fedha kwenye serikali ya gatuzi la Nairobi. Tutakuwa napata ufasaha wa taarifa hiyo hapo baadaye na mwanahabari wetu Sarafina Robi ambaye yuko pale kufuatilia matukio yanavyojiri pale. Turejea hapa studioni, tumesalia na dakika kama 5 hivi kukamilisha Tamrini ya Channel 1, na kuwa nazungumza na Kasisi Muchugia Gitau kutoka Trinity Chapel kule Thika, ambaye vile vile ni mshauri na saa. Kabla ya kuchukua mapumziko, uko nazungumzia kuhusiana na ile jukumu la viongozi wa makanisa katika kutoa injili ambayo ni ya mwongozo katika jamii. Kuna hili swala la mmomonyoko wa maadili uozo ambao umekithiri sana wakati huu ambapo tunazungumzia wanafunzi kuwa kwenye likizo ndefu zaidi, kwamba
wanafunzi pale nyumbani, unapata kuna visa vya mimba za mapema, unapata kuna matumizi ya miadarati na masuala kama hayo, na kumekuwa na mdahalo kwamba kidogo wanafunzi wako salama salmin wanapokuwa mikononi mwa walimu, lakini sio wazazi. Na hata wazazi, kulikuwa na ile swala ambalo vile vile liibua mchecheto wa hisia kwamba wazazi wanalalamika kwamba wanafunzi watarudi lini shule, manake ni kama wamechoshwa na wanafunzi kwa pale nyumbani. Jambo bora sana. Asante sana Kipnusu, manake umeuliza swali ambalo kila mtu anajiuliza. Ni bora wazazi watoto wakuwe na wazazi ama wakuwe na walimu? Lakini wakati wanakuwa na walimu, tumekuwa tukilalamika kwamba walimu hawatii wale wanafunzi nidhamu. Kwa hivyo ni vizuri kama mimba vile vile za mimba, walimu kushika mimba, kuelekezea vidole vya lawama. Naam, ni vizuri sana, manake tumeachia kazi yetu ambayo tunafaa kuifanya kama wazazi, tumeachia walimu. Ni vizuri tuelewe kwamba wakati huu umefika ili tukaweza kufanya jukumu letu na kufanya kazi yetu vilivyo. Ninapotazamia runinga, naona habari kila mara nasikia mara hapa watu wamepata mimba, mara hapa wamepata mimba. Ni vizuri tuelewe kama wazazi tuna jukumu letu la kufanya ile kazi vilivyo. Tuelekeze wanafunzi wetu, watoto wetu. Manake tukiangalia katika historia yetu kama Waafrika, kulikuwa na mahali ambapo wazazi, haswa wale wamekomaa, tuseme bibi wamekomaa, ndio walikuwa wanaleta watoto pamoja, wanawaongelesha, wanawapatia mawaidha, wanawaelekeza vilivyo. Lakini ni kama ile tumeiachia sana. Lakini wakati huu wa corona nafikiria kwamba ni vizuri turudie mahali tunapofaa, tufanye kazi vilivyo ya kuelekeza watoto wetu. Umezungumzia swala ambalo ni muhimu, kuhusu kuzungumza na watoto kuhusu masuala ya ngono. Ni wakati mgani ambapo wanastahili kushiriki tendo la ndoa na masuala kama hayo, na kwamba kwa wazazi wengi ni kama swala hili hawajalichukulia maanani, na kama kwamba kwa wingi, sijui kama ni tamaduni kwamba ni mwigo kuzungumzia masuala kama hayo na watoto. Je, imefika wakati ambapo lazima wazazi waweze kumeza hayo mambo ya utamaduni na kuzika kwenye kaburi la sahau na kuzungumzia masuala haya ya ngono? Manake kuna kushiriki ngono ovyo ovyo, unapata kuna magonjwa ya zinaa, kuna vile vile swala hili la mimba za mapema ambapo tunazungumzia takwimu ambavyo vimefikia viwango vya kuogofya. Masuala kama hayo, je, ni wakati muhimu, wakati ni sasa wazazi kuzungumzia swala hili na watoto wao? Mimi nasema kama sio sasa ni sasa hivi. Nikimnukuu mwanasiasa mmoja, kama sio sasa ni sasa hivi. Lazima wazazi wasimame kidete na waseme, lazima tuelezee watoto wetu, tuwaongoze, tuwalinde vilivyo, tuelezee mambo kinagaubaga. Manake tumeachia ile kazi, nitakufikiria wanafunzi, walimu wataifanya pale shuleni. Lakini walimu wako na kazi, wako na mwelekezo kutoka kwa Ministry of Education ya ile kazi wanayofaa na yale mafunzo wanayofaa kuleta. Lakini tumeachia tukafikiria kwamba walimu wataifanya ile kazi. Kwa hivyo ni vizuri sisi kama wazazi tujue kwamba tuanzie ile kazi leo. Manake ukitazamia vile mambo yalivyo sasa, ulimwengu umebadilika sana. Sasa watu wanapata haya mafunzo kutoka kupitia kwa simu ya rununu, kupitia hapa na pale, vitabu, magazines na nini. Lazima sisi kama wazazi tusimame vilivyo na tuwafunze watoto wetu vilivyo. Na tukija kuhusiana na swali hili la mmonyoko wa maadili, viongozi wa makanisa wana jukumu lipi? Maanake kulikuwa na ile mkao ambao ni hakikisha kuwa kutoa mwongozo kwa watoto, kikao ambacho kinakuepo kila mara. Unazungumzia kuhusiana na Sunday school. Ukitizama ni kama kitu kama hiki kimesahulika, na kwamba wazazi ni kama hawatilii maanani. Maana nakumbuka wakati mimi nilikuwa mdogo, ilikuwa ni lazima uingie kwenye kile ile Sunday school tunakuwa tunaita kitambo, kwa ile wakati ambapo tunatolewa mwongozo, mnajifunza baadhi ya vile vipengee au vifungu kwenye kanisa, na kushikilia pengine kama swala hili kwamba heshimu baba na mama ili uishi. Wakati huu utapata kwamba tamko ambalo linatoka kwa watoto siku hizi ni wataanza kuchangamkia mitandao ya kijamii, nyimbo ambazo zimechipuka, na kwamba hakuna yeyote ambaye utampata anazungumzia kuhusiana na fungu hiki katika kitabu cha kinasema hiki, wakati ambapo sisi tulikuwa tunafanya hivyo hapo awali. Je, ni nani amezembea, viongozi wa makanisa au wazazi? Na pengine suluhu ni tuseme wakati mwingi tumekuwa tukiwalaumu hawa watoto. Lakini tunasahau kujiuliza, kwani nani wamewalea hawa watoto?
wamelelewa na wazazi, wamelelewa na viongozi, wamelelewa na viongozi wa makanisa. Manake tukisikia viongozi hata wanasiasa wakiongea mambo mengine kwa runinga, sembuse watoto wasifanye hivyo. Kwa hivyo ni vizuri tuelewe kwamba tuko na jukumu. Manake asiyefunzwa na mzazi hufunzwa na ulimwengu. Na wakati mwingi ambao tutafika miaka 60 na 70 tutakuja kulia. Kwa hivyo lazima tufanye kazi sasa na tutilie mkazo sasa ili tuwalee watoto wetu vilivyo wakati huu. Naam, asante sana, naarifiwa muda umetamatika. Festus Mogambi anasema anatizama kutoka mtaa wa Nyayo Estate. Doris kutoka Gatuzi la Nairobi vile vile anatizama, na vile vile Maria kutoka kwenye Gatuzi la Kirinyaga. Naam, ni baadhi tu ya maoni, sitapitia muda kwa sababu ya muda. Neno lako la mwisho ukitizama kamera kwa viongozi wa makanisa kuhusiana na mwelekeo ambao wanastahili kutoa kwa jamii na vile vile viongozi wa kisiasa na vile vile wazazi hapo nyumbani. Tamko langu la mwisho kwetu sisi kama viongozi wa makanisa, viongozi wa nchi na hata wazazi ni kwamba ni vizuri tuelewe ile kazi tunayofanya sasa tutakuja kuvuna pale baadaye. Tunapanda miti leo na matunda yake tutaipata wakati ambapo sisi tumefika umri wa miaka 60 na 70. Basi ni vizuri sisi kama viongozi wa makanisa, viongozi wa nchi na hata wazazi tupande miti mizuri leo. Manake tukifika pale tutakuja kulia ama tufurahie. Maombi yangu ni kwamba tutajikuta tukifurahia na tukishangilia, manake tulifanya kazi mzuri, tukiyakula yale matunda yaliyo bora. Asanteni. Asante sana. Kuna yule ambaye ameuliza Kiswahili unakitoa wapi? Tony Girimi na Ian Gitonga anasema Kiswahili kizuri ukiangazia ile kusema mzima kama kisiki cha mkaratusi. Naam. Ili Luka Mufti, Luka Sanifu naipenda. Mkaratusi ni mti ambao hata ukiwa na jua ule haukufi. Hata ukiukata, ukipata tu maji hivi utachipuka tena. Naam. Bila shaka wanasema huwa pwaguzi bila shaka. Leo ni kama wewe unanihoji kwenye Tamrini. Kiswahili kizuri. Hata hivyo mtazamaji, nimefikia tamati ya Tamrini ya channel Wana Swahili. Wanasema kwamba kilicho na mwanzo daima dawama kikosi kuwa na mwisho. Nimekuwa nikipiga gumzo na mpambe wangu Kasisi Muchugia Gitau kutoka Trinity Chapel hapa Thika, Gatuzi la Nairobi, na vile vile Gatuzi la Kiambu kunradhi, na vile vile ni mshauri na saha. Naitwa Timothy Kipnusu, mfasiri wa lugha ya ishara. Amekuwa Susan Thuku. Asante sana kwa kutizama Tamrini ya Channel 1. Usukani kwa sasa na wacha kwake mwenzangu akufahamisha yanayojiri kwenye lugha ya King'eng'e. Endelea kutizama.